Huyo mtu mwaka ya 1998 alikuwa assistant minister. 1999 paka 2002 alikuwa minister. 2007 alikuwa minister ya agriculture. 2013 amekuwa deputy president. 2017 paka leo yeye ni deputy president. Yeye amefanyia nini hapa wote Nyamira? Amefanyia nini wote Nyamira? Track record ya corruption, track record ya wizi, track record ya kuhamisha wananchi wa Kenya kutoka sehemu moja sehemu nyingine. Hiyo ndio ile track record ambayo anaongea juu yake. Hiyo ndio nataka aongoze na nchi. Tena yeye anafikiri wa Kenya ni watu wajinga. Yeye anafanya wa Kenya maskini kwa mwaka nane kwa kuiba mali yao. Sasa hii ndio anasema nataka kutoa nyinyi chini kupeleka juu. Wale aliwa, kwa nini ulipeleka wa chini kwanza? Tungeweka hapo pale walikuwa huko juu. Wewe mwaka nane unapora mali yao, unakula paka wanaenda chini. Bei ya majani chai inaenda chini. Bei ya maziwa inaenda chini. Bei ya kahawa inaenda chini. Bei ya sabuni iko juu. Wakati ambaye umepeleka hawa chini kwa kukula mali yao, sasa hii unakuja tena sasa, oh, nataka nipeleke hii juu. Wale walipeleka sisi chini kwanza. Kwa hivyo mwaka nane ulikuwa deputy president. Shetani? Asiwe. Shetani? Asiwe. Shetani? Asiwe. Tena yeye anafikiri wa Kenya ni waji? Badala ya kuletea wa Kenya kitu ya maana, analeta wilbaro. Wilbaro nasa saidia nani mkiki mtu hapa. Kuna mtu ingine nimesikia huko Thika. Amesema wilbaro kwanza ni hard labor. Unafunga mtu jela na tena unapatia yeye kazi ya kusukuma wheelbarrow. Hiyo ni kufungwa kwa jela na hard labor. Hata hana huruma na Wakenya. Sasa tunasema mwaka hii ni mwaka ya nani? Mwaka ya nani? Yule mtu ambaye anaweza saidia sisi kama Wakenya. Mtu ambaye ako na track record. Ako na track record ya kutetea wanyonge. Ako na track record ya kuleta human rights. Ako na track record ya kuleta devolution. Ako na track record ya kuleta uongozi bora. Ni Raila Amolo Odinga. Hiyo ni kweli ama uongo? Mimi nasema kweli ama uongo? Huyu jamaa asiharibie sisi. Tena safari hii baba ameshinda. Unajua baba alikuwa anashinda kila mwaka, si unamjua? Lakini saa hii